Mganga Katili, Mganga Katili, Mganga Katili, Mwaona. Mganga Katili, Mganga Katili, Mganga Katili, Mwaona. Mganga Katili, Mganga Katili, Mganga Katili, Mwaona. Watu wangu wananieleza mchana wa saa 6 napokea wageni. Shakila, mwanangu. Shakila. Why? Shakila. Mbona? Au tumpeleke hospitali? Tumpeleke huko kwanza. Why, ba Shakila? Shakila mwanangu. Karibuni wageni, karibuni wageni. Karibuni wageni, karibuni. Mganga Katili, Mganga Katili, Mganga Katili, Mwaona. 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 Tumekaona katoto, tumekaona katoto. Tumekaona katoto, tumekaona. Why? Say, Shakila. Why? Why, Shakila? Shakila. Why? Shakila. Kariboni. Jijana wangu jo. Mchana wa saa 6 tunapata wageni kijana wangu. Ndio. Kuna wanadamu sio wazuri. Naomba uandae vitu pale. Tumekaona katoto, tumekaona katoto, tumekaona katoto, tumekaona. Shakila. Shakila mama. Shakila. Shakila. Baba Shakila. Baba Shakila wapi? Hata mkimbize hospitali. Twende kwa babu. Shakila. Shakila mama. Shakila. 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 Mweke chini hapo. Shakila. Tumekaona
mtoto tumekaona. Kijana wangu mshike kichwa. Mshike kichwa mtoto. Nyoshe mikono. Mganga saidie, saidie. Hapa mmefika. Hapa mmefika. Hapa mmefika. Niombeeni mtulie. Nyamazeni sasa, nyamazeni jamani. Niombeeni mtulie. Mganga anajua. Hapa mmefika. Sawa. Naomba chungu changu. Kijana naomba chungu changu. Naomba chungu changu. Niombeeni mtulie, msiwe na wasi, hapa ndo kwa mnaonga mmefika. Matatizo yenu yanakwisha. Atatibiwa kabisa. Na wasiwasi hapa ndo kwa mganga. Hapa ndo kwa mganga. Ondoeni na wasiwasi. Wanadamu. Wanadamu. Mama tulia. Acha kelele. Wanadamu. Wanadamu, kijana. Mtoto wenu amelogwa huyu. Kwani kakosa nini mtoto wangu? Mtoto wenu amelogwa huyu. Kakosa nini mwanangu? Maendeleo ya kishule. Maendeleo ya kishule. Asa kijana wangu, nyosha mkono. Nakuagiza dawa. Nenda kwenye ile nyumba pale kwenye kona. Kanichukulie kilicho chimbiwa pale chini. Na hakikisha unakileta. Ndio, ndio. Hakikisha ukifika njiani ukikutana na mtu. Maana binadamu sio wazuri. Au usisemeshana naye. Na sasa nane hii. Ndio, ndio. Najua watu watakuwa ni wengi sana. Ndio, ndio. Nahitaji utakunywa hiyo dawa. Utabadilika. Utakuwa kiumbe chochote kile. Ndio, ndio. Nadhani watu kuona. Nichukulie kilichowekwa pale chini. Ndio, ndio. Uje nacho hapa. Fanya haraka. Maana kazi yetu kutibu watu. Sasa mimi sina maneno mengi kwa sababu nimelala, sababu nakula, sio ndio ameniambia.
Ah, mimi dadangu mbaya mtoto kupenda. Kwa sababu zangu kwa tayari. Na mtu wangu. Sawa, kataa hiyo. Kila mtu ukimpata mama akambia na mtu. Na mtu wangu. Sasa nitakupataje kwa siku nyingine? Nimeshakwambia na mtu wangu. Swali kigumu. Hata mawasiliano basi. Nina mtu wangu. Usifanye hivyo. Nina mtu wangu nishakwambia. Kwa sasa unaniachaje? Wewe unataka nikuache vipi? Niacha tena mawasiliano. Unajua tena kufahamiana vizuri na chati chati unajua tena. Endelea na mishe zako. Na mtu wangu nishakwambia. Ama zaki, ama zaki.
Vipi tena? Mbona haa? Nashangani. Leo nimekuwa tofauti. Nashangaa nimekuona sasa hivi tumepishana na wewe sasa hivi hapo. Kwani niko tofauti na jinsi ninavyokuaga jamani? Eh? Au hujapenda? Tofauti ndio. Hujapenda au kukutana na mimi? Hapana, sio kama sijapenda. Nimekutana na wewe hapo tu. Sasa mbona unashangaa? Nasime. Paka unanitisha. Yaani haa. Sio poa. Sasa nikwambie kitu. Sasa mimi najua kali. Unaonaje tutapesa? Sawa. Sasa bomba la story yani unajua story. Sawa. Sasa si kitu kama kingira. Hem tutu pale ndio naona kuna nafasi nzuri. Sawa. Sawa. Changamka bana, inaonekana kama hujapenda labda kukutana na mimi. Sasa na pole leo kwa tofauti sana. Wow. Ndio kama hujapenda sana kukutana na mimi. Hapana, sio kama kila mazingira yanayonaje labda familia kutokea mbele. Sawa. Lakini naona mazingira yangu sana. Hamna wachai wengi. Inabidi tu nizoee kwa sababu mimi kuanzia yani kuanzia siku ya leo siku zote zinazokuja mimi nitakuwa na flat muda wote. Alafu nikwambie kitu sawa, nitaendelea kubadilika sana. Nikwambie kitu. Niambie. Mimi sasa hivi nafanya process hiyo kwenu kabisa nitambulike ili yani uone jinsi gani ninavyokupenda. Sawa, haina shida. Kwa hiyo mapenzi yangu yatakuwa tutoroni hivi nitafanya hima paka mimi kwenu. Sawa, sijali karibu. Basi kwa mimi nashukuru kama umenikaribisha. Kuna agenda yote mpya labda uliniandalia wewe? Hamna agenda yote. Nakumbuka uliniambia tu nikifika niwashe simu afu nikucheki. Kweli. Swala kubwa ilikuwa kwanza kukupa taarifa kama siku mbili nitakuja kwenu. Nitambulisha. Sasa kwanza nimefurahi kukubali kunikubalia kwenu nije. Baada hapo tutafanya mambo mengine, sawa? Sawa, ina shida. Fly basi. Mbona unakuwa kama una flaa flani hivi ya nini? Ah, Omari. Omari. Wewe sini. Ah, oya. Ah, kaka, mbona umekaa kimya sana? Mambo vipi? Shwari ni aje? Safi safi, ameweza nyumbani. Kama kawaida ndugu yangu. Nzuri nzuri bwana. Kuna shemeji hapo. Eh, kweli ndugu yangu. Wapi huko? Patiana mawazo mali matatu, si ndio? Unatoka wapi huko ndugu yangu? Maana tuambizane. Nimetoka hapo bondeni kwa mzee Kasim pale. Ah, mkuu tumeenda kuongea naye masuala yetu yale ya kazi yale. Au kuhusu ule mradi wa nini, strategy sijui nini, manini, shirika la reli sijui. Hiyo bwana. Maana nilisikia vijana wengi wanataka mzee Kasimu mwenyekiti sijui anakuwa. Anakuwa mwenyekiti yule bwana. Basi sawa ndugu yangu, mimi niko hapa. Shida haina shida. Tupo bwana, tumekaa shemeji yako hapa au sio ndugu yangu? Sasa blaza mambo gani? Haina shida kwa sababu ukisalimiana na mimi ndio umesalimiana naye. Hayo mambo. Au hofu yako nini ndugu yangu? Basi kwa ndugu yangu. Omari umekuwa hivi. Ah, haina shida ndugu yangu. Ah, bwana poa. Mwajei paka saizi hajawasha simu, afu tuko nishamwambia nataka nimpigie ajili ya kuongelea masuala. Sijui shida nini ya wewe. Au kabadilika sana, watu wakishapata mtu mwingine. Poa. Haya haya poa mwana. Hiyo vijana wengi bwana wakiona kwa mkaa shopu zinakuwa nini? Si unajua? Sasa mimi sipendaji vitu kama hivyo. Wewe unafahamiana nayo. Kwa nini haupendi? Sipendaji. Vipi ndugu yangu, mbona unashangaa? Lazima nishangae. Umefikaje tena huko? Kiaje? Ah, nakuuliza umefikaje huko? Mimi na muda nipo hapa, hasa nashangaa unaniuliza nimefikaje, yani kiaje? Ih. Wasi nimekupita na shemeji pale. Shemeji yako yupi? Si Mwajuma? Mbona unichanganya ndugu yangu? Mimi mwenyewe Mwajuma ndo nampigia. Hasa unaniambia umenikutana tena sehemu fulani, wapi tena ndugu yangu? Wewe nimekupita na shemeji hapo. Bwana Omari, mimi sikujui. Unanifahamu vizuri tena unanifahamu fika. Sasa ndo nimeshtuka, unajua nimefika pale. Nimesalimiana na wewe kabisa. Umevaa hizi nguo zako na uchebe huu kama bebelu. Ndugu yangu, ngipi unajua kwanza sasa hapa nimeshavurugwa sana. Brother nisikize, mimi si umwi malaria. Nina akili zangu timamu. Omari nakujua. Shemeji yangu namjua. Asa ndugu yangu. Umevaa hizi nguo. Tuachane naye. Tumesalimiana. Ndio maana nimeshtuka. Naomba uendelee kunisaidia. Wewe umemuona wapi? Nikusaidie nini sasa? Uendelee, yani umemuona wapi yani Mwajei? Wewe mali usichezea akili bwana. Nikupe siri ya furaha yangu ya leo. Ndio. Yaani toka limekuja lile wazo la mimi nije kwenu kujitambulisha. Basi hapa hapo ndo nikaanza kuwa na furaha moja nzuri afu kubwa sana.
Okay. Na najua toka tumeanza kuwa na mahusiano mimi na sije kukuambia swala kuja kwa mimi. Sawa, itakuwa vizuri. Au nimesahau labda kuna siku tuliongelea hilo swala. Hapana, hujasahau. Leo ndio siku ya kwanza. Basi hiyo ndio siri ya leo, furaha yangu. Yaani usinione na furaha sana. Sije nimechangamka, sije nimekuaje. Kwa hiyo siri ndio hiyo. Sawa, ndio maana nakuona leo umebadilika. Poa. Sasa haya mazingira unayaonaje wewe hapa kwa leo? Tulivyokaa. Yako vizuri. Ni kwa sababu sio unaona tatizo la chochote kingine hamna wanawake. Sio unajua mara kapita au mara kapita unakuwa chini. Ndio. Bah. Unaona kama mazingira haya huku mpaka kwa. Hivyo unayaonaje sasa? Naona vizuri. Ndio maana tulipokutana pale nikaona tukirudi pale kukaa mazingira kutokana mazingira aliyofa. Nimekutana naye pale kwenye kile kibanda cheupe kile. Vibanda vingi ndugu yangu, mimi sasa shavurugwa kibanda pale alipokuwa hapo mama Ashura zamani pale. Kuna nini kahawa walikuwa wanapika pale? Walikuwa wanapika kahawa pale zamani. Wameandika sijui ITV nini. Wahenga pale. Wahenga. Hapo. Basi sawa ndugu, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Lakini Hebu ngoja nikafuatilie ndugu, mimi nitakujulisha. Sawa, haina shida ndugu. Mimi nashukuru sana. Lakini bwana na wasi. Amari wewe. Haina shida ndugu. Au ndugu yangu tuko umechanganyikiwa. Amna ndugu yangu. Yaani hebu ngoja kwanza, maana nishavurugwa hapa ndugu yangu. Ngoja nitakucheki. Haya bwana, safari njema.